Na mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula tupate kusikia katika upande huo wa pili wazazi wanaye pia kusema. Quinto, habari za sasa? Shukran Sufufu. Andren Kilemi umegonga ndipo, na kutokea hapa katika kisiwa cha Mombasa tutakuwa tunawahusisha wazazi na ambao ni wadau katika sekta hii ya elimu, watueleze hali vipi mhula wa kwanza mwaka huu wa 2026. Vilevile najua watataja kiufupi kuhusu maandalizi na vilevile mapokezi ya wanafunzi wa gredi ya 10. Kwa hiyo karibuni sana wadau. Tuanze tu nawe, labda karibu hapa, uanze tu kwa kutueleza jina lako ni nani katika kaunti hii ya Mombasa katika sekta ya elimu. Mimi ni Ahmed Kombo Ahmed, mwenyekiti ya chama cha walimu NAT Mombasa County. Shule zimejiandaa vipi? Ni mhula wa kwanza, mapokezi ya wanafunzi, shule zimejiandaa vipi wewe kama kiongozi katika NAT? Shule zimejiandaa kwa sababu kabla mwaka kuingia, walimu wakuu wanaitwa katika mkutano maalum, wanapewa ratiba ya mwaka huu. Kwa hivyo mwaka uliopita mwisho serikali ministry iliweza kuita walimu wakuu na akapatia mipango ya mwaka huu. Kwa hivyo mipango ya mwaka huu walimu wakuu walipata mwaka jana, kwa hivyo ilikuwa ni kutekeleza. Kwa hivyo walikuwa na mipango kamili ya kutekeleza mwaka huu kwa upande wa michezo, kwa upande wa elimu na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hawakuwa na shida yoyote katika mpangilio, kwa sababu tayari ilikuwa wamejiandaa kupitia kwa serikali yetu na wizara husika ya elimu. Labda ni changamoto zipi ambazo sekta hii ya elimu imepitia mwaka uliopita ambazo mmejiandaa vipi kupambana nazo katika mwaka huu? Changamoto ambazo ilipitia, kwanza moja ni kuwa mtihani ambao walifanya huu wa grade 9 ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hivyo walimu japo kuwa walikuwa wametayarisha watoto, lakini hawakuwa na hakika ni mambo gani yataletwa kuja katika mtihani huu. Hawakujua pia ni namna gani wanafunzi wataweza kupelekwa katika hizi shule za upili ama senior secondary schools. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yalikuwa yakiwasumbua wao, kwa sababu walikuwa na maswali mengi kutoka kwa wazazi. Wazazi wanauliza maswali ambao majibu yao walikuwa hawana kwa wakati huo. Vile vile mambo ya infrastructure, kwa hakika japo wizara ilijaribu, lakini namba ya wanafunzi, kwa sababu kutoka grade 8 kuja 9 wanafunzi walikuwa ni wengi, na ilikuwa mipango hiyo madarasa tuliyopata hayakuweza kutosheleza. Lakini vivyo hivyo walimu wakuu waliweza kujitahidi na kuhakikisha kuwa mafunzo yaliweza kufanyika bila wasiwasi wote. Na asante sana. Vile vile tuweze kusikia labda kutoka kwa mwingine. Anza tu kwa jina, utueleze. Kwa majina naitwa Mwalimu Dana Lo, katibu wa muungano wa walimu NAT tawi la Kilindini na vile vile National Trustee. Niko hapa kuongea na pwani mzima na Kenya kwa jumla. Umesema pwani mzima. Pwani imejiandaa vipi? Mapokezi ya grade ya 10 na vile vile maandalizi jumla, shule zinafunguliwa mhula wa kwanza. Kwanza tumeweka mikakati na idara ya elimu. Labda ukiangalia kamera. Tumeweka mikakati na idara ya elimu. Tumekuajiri walimu. Tunaanza kutathmini nafasi ambazo tuko nazo. Lakini tunaweza kusema sofa mambo mazuri katika pwani. Wale watoto wote, wanafunzi wote ambao walikuwa kwa shule wamewekewa shule, na tunawahimiza kila mtoto tunataka kupata 105% course region. Na tumeongea na regional director, tunafanya campaign kupitia provincial administration mpaka chini nyumba 10, kila mtoto shuleni, watoto wote shuleni. Hiyo ndio kazi. Pia tunaongea na tume kwa ajili walimu, tutathmini uhaba wa walimu. Tuko na motisha kwamba tumeelewana, leo tunapeleka walimu shuleni. Na pia serikali imetuahidi kumpatia bilioni ngapi? 2 ya kuajiri walimu na kupatia walimu promotion. Kwa hivyo tunataka hizo zote ziende sambamba. Watoto wote shuleni, walimu wote waende shuleni, na wazazi wapeleke watoto shuleni, na vile vile tupanue mashule. Na tunaomba hata mashirika za kijamii, hata hizi kampuni zetu kubwa kama Safaricom, kama KPA, kama KCB, kama wale wote partners wetu, wahakikishe zile shule ambazo kwa karibu waadapt, wapadue. Na tunapatia kongole, hata KenGen imefanya, na bado tunazidi kuendelea. Hilo swala ambalo umetaja kuhusu shule, tunaona kwamba kuna tatizo sana. Wazazi wengi wanataka shule zile za C1 lakini ni chache. Labda serikali ifanye vipi katika ili mwaka unaokuja tusiwe na tatizo kama ambalo tunapitia mwaka? Kwanza tunataka tubadilishe mada yetu ama mafikiri yetu.
mtoto anaweza kupita kwa shule yote karibu. Hii katika competence based curriculum haina maana watu kushindana, kwa sababu hii mtihani inafanywa kila jumishi. Sasa si wakati zile kwamba shule fulani imekuwa hivyo, hizo tumeondoa. Tumeona mwaka huu hatukuwa na magari na mchango na vigelegele. Tunataka watoto wafanye na waendelee kulingana na nafasi yao. Kwa hivyo tunataka wazazi baada ya miaka 2-3 utaona wamebadilisha akili. Unaona vyuo vikuu sasa kiita watu, hakuna mzazi anasema mimi nataka kwenda Nairobi University, naenda kwenda Kenyatta, nataka kwenda Mount Kenya. Tunataka tubadilishe nia zetu na fikiria zetu na dhana zetu. Tutasema pia serikali iongeze zile C1 ziongezwe katika Mombasa County, katika Pwani kwa jumla na katika Kenya, ili tupambana na hiyo swali ambao umeibuka. Lakini watu wasilalamike, kwa sababu kila mwaka, hata wakati wa mfumo wa 844 bado kuna baadhi ya wazazi ambao bado walikuwa wanataka allowance, nataka hii. Hiyo itaenda pole pole, itaisha, kwa sababu tunaenda katika pathway. Utapata mtoto wako wanatakana kwenda kwa sport, na hiyo sport pengine iko Aldina, ama hiyo sport iko Changamwe, ama iko Cosma, ama iko Viribe. Wataka tubadilishe nia zetu. Ni sasa mtoto anaenda kulingana na kipaji chake, ndugu yangu. Kwa hivyo hata nyinyi waandishi tusaidia sisi kusomesha umma wabadilishe nia zao na dhana zao. Swali la mwisho, kumekuwa na changamoto ya capitation, labda mwaka huu mnatarajia vipi, ama wito wenu kwa serikali ni upi kuhusu hilo swala la capitation? Unakumbuka tulienda takriban walimu 10,000 katika State House, na mada ya kwanza ni kwamba tulisema mambo ya elimu bila malipo lazima iende sambamba na matoleo, capitation kwa kila shule. Na mgema muwe haki yake mpewe. Serikali imetoa bilioni 44, na hata leo tumeconfirm kwamba shule za comprehensive school primary wameanza kupata hiyo, secondary wapata. Kwa hivyo wakati huo wameenda kulingana na ratiba ya mula, na tunataka hizo quota sasa ni 50%, alafu 30% niweke na 20% iende sambamba, na kama inawezekana iongezwe. Na tunataka bunge la kitaifa, si watu wengine, watuongezea wakati waweka budget, waongeze capitation, waongeze pesa za promotion bilioni 3, waongeze pesa za kuajiri walimu, na pia kupanua mashule. Na pia NGF government tunataka pia waongeze mashule, wapanue mashule. Na jamii, washirika wa jamii yote waende wasaidie serikali. Serikali lazima wafanye kazi na umma, na umma wasaidie. Private partnership ingie. Na nyinyi waandishi wa habari, endeni muulize KPA umejenga shule ngapi, Safaricom umefanya nini, kila mtu. Mungu awabariki. Na mwalimu apewe haki yake. Asante sana. Promotion na kuongeza walimu. Asante sana. Mwisho tuweze kusikia kutoka kwa mzazi, labda karibia tu hapa utueleze jina lako ni nani? Anza tu kwa kujitambulisha. Kwa majina kamili, mimi ni Raphael ndiye Odieny Wakaya. Mimi ni mkazi wa Ziwa la Ng'ombe. Kwa sasa hivi nataka nichanganiwe mambo kulingana na vile wazazi wamepata tabu. Na kupata tabu kwa wazazi, nafikiria ndio imenileta katika media ili tusawasishane na serikali. Labda kulingana na wewe, labda serikali imejiandaa vilivyo na vile vile shule zimejiandaa vilivyo kuanza kwa mhula wa kwanza? Sidhani kama serikali imejiandaa, kwa sababu mimi ni msomi na mimi nasoma kwingineko. Nimeona Mangu, nimeona Maseno, nimeona shule mingi. Nimepata wazazi wanapata tabu kwa sababu EE1, EE2 o ME2, vitu kama hizo imechanganya wazazi na imechanganya walimu. Kwa hivyo mimi ningeomba kama Bwana Raphael Wakaya, walimu na serikali na wizara ya elimu wakae na tuangalie suluhisho ya kudumu, kwa sababu hivi sasa naona kama vifaa vile vya shule, ununuzi wa vifaa imekuwa inatoshana na karo. Ningependa serikali ingelie kati na tuangalie ni vipi tunaweza kuteremsha chini bei ya shule, na tuangalie vile tunaweza kuteremsha bei ya materials, kwa sababu hivi sasa tunaona kama uchumi imefinya sana, na tungependelea kama serikali ikiingia kati, na hivi sasa naona kama materials pia imepungua. Kwa hivyo ningependelea mimi kama mzazi
serikali iingilie, kwa sababu naona kama walimu wakuu wanaambiwa na serikali wateremshe, lakini wamekatalia pale pale. Ningependa kama serikali irudishe ile inspection ile ilikuweko zamani, kwa sababu naona kama mheshimiwa Ogambas kama waziri anajaribu sana, lakini ningependa aendelee kujaribu, kwa sababu TSC pamoja na NAT na wazazi na walimu na serikali lazima tuje pamoja, kwa sababu hawa watoto ndio watoto wa kesho, na tunapenda hawa watoto ndio watakuwa Sakaja wa kesho, ndio watakuwa William Ruto wa kesho. Kwa hivyo ningependa serikali ingilie kati na tuone afueni vile wazazi wanaweza kupata nguvu kidogo imepungua kwa sababu ya ile mbio wanaenda. Lakini asante sana, nashukuru sana. Kwa hiyo labda tuweze kumalizia hapo kwa sasa, lakini tunaye mzazi wa grade 10, labda kiufupi tu tueleze tu kwa jina, unaitwa nani? Mimi kwa jina naitwa Julius Odhiambo. Yes, na nimefurahia sana serikali ilituletea hii masomo ya grade 10, na chenye ambao tungeomba waongeze pesa katika shule, kwa sababu sasa hivi unapata sisi wazazi tuna changamoto, watoto wetu wamepita na kuna makaratasi walitoa ambayo inaitwa elimuship. Hii elimuship pia tujasaidika mpaka sasa. Kwa hivyo chenye ambao tunasema maisha imekuwa magumu. Yeah. Asante sana. Kwa hiyo hii ndio sauti ya wazazi na vile vile wadau wa elimu. Wazazi wanarai kwamba serikali iweze kuhakikisha kwamba miundo msingi inapatikana shuleni, na vile vile kila kitu ambacho kinastahili kuwa shuleni hakikisha kwamba wanafunzi na ili wanafunzi waweze kupokea elimu kwa njia iliyo mwafaka na vile vile bora zaidi. Kutoka hapa katika kisiwa cha Mombasa, mimi naregesha usukani kwako Andrin Kilemi. Mimi ni Quinto Wafula. Asante sana Quinto Wafula, bila shaka kwa kuzungumza na wazazi kutoka katika kisiwa hicho cha Mombasa ambao wana maoni tofauti kuhusiana na kurejelewa kwa masomo kwa muhula wa kwanza, wakitaja kugharamika hata zaidi kutokana na hali ya uchumi, wengine wakifurahia kuhusiana na masomo ya mpito wa grade ya 10. Hapa studio